hakuna mtu naelewana na yeye. Soja nimekukuta hapa nikakupea heshima. Nikakwambia naacha gari. Na nikakwambia naingia pale. Na ukaniambia niwache. Na ukasema nikuje na yachai. Yachai nikukuta kama umenifungia gari? Yachai nikukuta kama umenifungia gari? Unani blackmail ndio nikupe 1000. Mimi nikutumia ngiri moja. Na nimekujulisha gari ninawacha. Kisheria pale umeandika 3 hours. Nimemaliza 3 hours. Unasema vizuri nimekuja saa 3. Sasa ni saa ngapi? Nimekaa 1 hour. Ile ni 3 hours umeandika pale. Gari ambayo it is unattended. Iko unattended aje? Iko unattended na njia gani? Nifungulie hii kitu. Anatoa wale, mtanyolea. Fungulie hii kitu. Uite wenye wanaita ama hata mimi naweza itana. Nifungulie hii kitu. Fungua hii kitu niende. Niende aje kitu rajia kinita ikaita. Nifungulie hii kitu mimi niende kwangu. Unanichelewesha na nilikuwa na kwa kuenda. Ningekuwa nimeacha hii gari na kiburi hapa ni kitu kingine. Nimeiacha na nikakwambia ninaenda. Wewe niitisha 1000 mimi unaniitisha 1000 ya nini? Na nimekujulisha. Acha. Hata kama ni chai ulikuwa umeniitisha. Si umeniambia nikuje na chai? Umeniitisha chai nikakataa kukupea. Mwambie atume watu wako. Nifungulie hii kitu. Ah, nifungulie hii kitu. Wacha supervisor akuje. Ongea na yeye. Hata utatokea wapi hata ukivunja hiyo kuku? Acha ni toe. Uoke yake kama nimeikuwa. Haina shida. Hai dada, ni kimona kaniego. Ah, ni wana mpena buo. Sasa ndio unaongezea mambo ikue ngumu kuliko venye. Ni ngumu iko hapa nonsense. Unaweza kuja. Hii ni total bullshit. Okay, sasa baje hapa. Kuja mtazu jamaa na kaka. Eli kana kire ane nao. Ugire yagirio. Eh? Igwe. Igwe. Derge. Gari kendo kiambere una dogo hige kuguru huku. Wago hige kuguru kwa dereva. Unafungiaje mguu ya left mtu? Ningekuja isipokuwa nimesikia kuna kitu ninaguruka nyuma. Ingekuwa aje? Sababu ni ah mbao machali. Ingekuwa aje? Tego yana kala. Yaa yana. Yangu yaude waongee na wewe. Na hii mimi mtu mwenye anajiheshimu. Hapo mimi naona ukikosea. Unaendelea tu kuona. Wewe ni broker, unangoja gari moja ugawie. Mimi sio broker. Nimesikia uko mpaka na namba zao. Ulijulia wapi? Wewe ndio una wewe umesema fomu imepatikana. Hakuna fomu sababu hata hiyo pesa unatuma kwa akaunti ya mtu. Akaunti kwa akaunti ya mmoja. Natuma wapi? Wakauti ya soja. Sasa hapo hakuna umbroka hiko.